Nyasu. Nyasu. Umeshaanza kupaka mizigo ya kwenda ushago ama? Nataka nikuache. Uniache. Jutaka kwenda kufanya kazi nyumbani ama unaniacha juu ya nini? Na kuacha. Na kuacha. Sawa, hata umechagua wakati mzuri wa kuenda. Enda, enda. Tumalize hii mwaka vizuri. Nataka amani. You have chosen the right time to cut me off. Changamka. Nini Babe, ingine unataka nikusaidie? unanikasirisha alafu unaniambia ni sawa niende. Nini ingine unataka nikusaidie kupaka? Kuna kitu umesahau? Badala unistopishe. Nikustopishe ndo kufanya nini? Kwani wewe ni Badala mtoto? unistopishe Kwani wewe unaniambia ni mtoto? niende. Ati Na wewe nikustopishe? ndio umenikosea. Nimekosea nini? Enda. Enda. Haunistopishi. Enda uone kama utapata mtu mwingine kama mimi. Changamka Oh, uende. unistopishi ujue nikitoka hapa sitarudi. Hakuna shida. Kwani unanitishia? Unanistopisha ama Wazee, na unistopishi? ukienda leo ujue kesho utanipata. Kesho nitakuwa western. Sasa leo ndo the only time you can resolve this. So if you go, we meet next year. Nata nikaa tutakutana. Julikana ndatoka western na kienyeji nikuja na yeye huku. Kienyeji atakupatia hizo positions. Atanipea. Kwanza kienyeji atanizungusha kama chapati. Sawa, baby, you're not stopping me. Wezi ma KFC umekula hizi ma broiler, hawezi linganisha na mtu amekula kuku kienyeji huko Kwa ushago. hivyo unaniambia hii information indirectly. Unaniambia I'm not good indirectly. Nani amesema hivyo? Si wewe ndio umesema ma KFC na ma broiler? Na si unapenda KFC? Usijaribu kuhepa kile umesema. Si umesema ma KFC na ma Ona, broiler? suluku na park. Suluku na park ama? Sawa. Usitafute argument ingine. Chukua vitu, Ujue, chukua enda. ujue, Ah, naenda. sitaki maneno, Ni enda. sawa, usinistopishe. Hata nyota yangu iko hapa. Mimi nafaa kukuwa Dubai saa Ni hizi. sawa, Unafanya nini hapa changamka. saa hii? Enda. Mimi, I was Harakisha. not born to suffer. Harakisha ba. Dubai, I should be in Enda. Dubai. Tuende. I should be in Dubai. Nikuitie nini, taxi Sasa hiyo ama na Uber? nywele yangu, understanding girlfriend. Acha Nikuitie nikatafute nini, Uber Mbabas, uende. ni change nywele after 2 days. Harakisha. Acha Acha nivae mark. nikurequestie Uber, acha nikurequestie Uber. Usinirequestie. Changamka. Mbaba wangu atanikujia, usinirequestie. Sawa, Sijui. kimeumana. Kimeumana.